Video hii inaonyesha Alikiba akiimba Kiarabu, miongoni mwa video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Imewashangaza watu wengi na huenda ikawa haijawashangaza wengine kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wamefuata misingi ya dini ya Kiislamu. Yaani toka na yupo mdogo mpaka hivi sasa ni mtu ambaye ameshika sana dini. Sasa huenda hicho kitu ambacho anakifanya hapo ni kitu ambacho anakifahamu toka muda mrefu sana. Kuimba Kiarabu kwake inaweza ikawa ni jambo tu la kawaida. Lakini pia ukiacha hivyo, Alikiba amekuwa akijaribu kutuonesha ladha tofauti katika muziki wake, ikiwa yeye ni miongoni mwa wasanii wazuri sana, watunzi wazuri wa ngoma. Tunakumbuka hata kwenye ngoma yake ya Aje, ni miongoni mwa ngoma kubwa za Alikiba, ni miongoni mwa ngoma ambayo ilifanikiwa kumpa tuzo, almost tuzo zaidi ya 15, na ni miongoni mwa kazi ambayo kwenye verse ya pili alijaribu kuweka lugha tofauti na ya ambayo tunaielewa sisi ya Kiswahili pamoja na Kiingereza. Alijaribu kuweka lugha ya Kifaransa, si ndio? Na ilikuwa ni miongoni mwa kitu kizuri sana, ilifanya tele ngoma kuweza kuchukua tuzo nchini Ufaransa, ilifanya vizuri sana nchini Ufaransa na vitu kama hivyo. So ni miongoni mwa wasanii ambao wanajaribu kuleta ladha tofauti tofauti kwenye ngoma zao. Sasa kwa yeye kuimba Kiarabu na vitu kama hivyo inaweza kawa ni kivutio kingine kwa mashabiki wake wa muziki, na tukategemea hata siku moja kwenye ngoma yake yoyote ile tukashuhudia Kiarabu. Na by the way, ameshawahi kuimba Kiarabu kwenye ngoma yake moja hapo, na ni miongoni mwa ngoma nadhani kama sio na Garamia akiwa na Christian Bella, nadhani ni kitu kama hicho, na ni miongoni mwa kazi pia ambayo ilifanya vizuri sana. Nadhani Alikiba kwenye upande huo pia kwenye lugha hizo mbili ametisha sana. Anaimba Kiswahili, anaimba Kiingereza, anaimba Kifaransa na anaimba Kiarabu. Kwa hiyo msanii wa design hiyo pia ni miongoni mwa kitu ambayo inabidi umpongeze, kwa sababu ukiwa na una uwezo wa kufanya hivyo vitu kwa wakati mmoja, wewe ni miongoni mwa msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kwa Alikiba kuleta ladha tofauti kwenye muziki wake ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikampa credit pia kwenye muziki wake ama career yake ya muziki pia, na kikamfanya pia ni kuwa miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo wa kuimba lugha tofauti tofauti ama kuzungumza lugha tofauti tofauti. Tunafahamu Yemi Alade anazungumza Kiswahili, Kiingereza pamoja na Kiigbo, ndio. Sasa kwa Alikiba pia kwenye bio yake pale nadhani imeongeza pia credit kwa namna moja ama nyingine, japokuwa hatujawahi kuona ameandika, lakini kwa video hii ambayo inamuonesha akiimba, basi moja kwa moja inathibitisha kwamba huenda anafahamu Kiarabu kwa namna yake tofauti pia, ndio. Niachie comment zako kuhusiana na hii video, Alikiba akiimba Kiarabu. لمستك نسيت الخيال وانت لا احلمنا نعيش معاك واللي هي البداية وخليك معايا بعمر لنا ابتدى لمستك نسيت الخيال وانت لا احلمنا نعيش معاك واللي هي البداية وخليك معايا بعمر لنا ابتدى لازم نعيش عمرك كمان تعال عمرك.